Na familia moja huko Teso Kaskazini inatoa wito kwa wahisani kuwasaidia kupata shilingi milioni 1.5 ili kugharamia upasuaji wa mguu wa binti yao. Gloria Amoit ambaye ni mwanafunzi wa kidato cha kwanza anaugua ugonjwa wa matende ambao husababisha uvimbe wa viungo vya mwili hasa miguu. Huyu ni Gloria Amoit, mwanafunzi wa shule ya upili ya Msitu ya St. Teresa mwenye umri wa miaka 17. Gloria amekuwa akiugua ugonjwa wa matende uliomsababisha kukosa kipindi muhimu cha masomo. Licha ya kurejea shuleni kwa muhula wa pili, Gloria amehudhuria masomo mara moja tu kutokana na hali yake mbaya. Kutokana na uvimbe wa miguu, natoka nyumbani nikifika shuleni ni saa moja, napata wanafunzi wameshaka, wameanza kusoma. Kutokana na kutamauka, familia yake imeuza mali yao ili kukidhia matibabu yake. Amenifilishisha, nimetumia kwake sana. Nimeuza ng'ombe paka mashamba, sasa mtoto amebaki bado tu. Nikipeleka hospitali wanasema maji imejaa kwa miguu. Mtoto ana furaha kwa wenzake, anatamani kufurahia na wenzake lakini hapana. Lakini alikuwa na bidii ya kusoma. Mimi sikuficha yeye kwa nyumba, nilipeleka yeye paka kwa shule. Kenneth Sidai, naibu mwalimu mkuu wa shule ya upili ya Msitu ya St. Teresa, anasimulia changamoto zinazowakabili walimu wanaomfundisha Gloria. She is irregular at school. It's something that is beyond her control because of what you can see. And therefore, it even isolates her from the rest of the students. She has the desire to play, but because of whatever she is undergoing, it makes her almost a misfit. Wanatoa wito kwa wahisani wawasaidie kupata shilingi milioni 1.5 ili kumwezesha Gloria kufanyiwa upasuaji katika hospitali maalum ya Moi Eldoret. Ili kumsaidia Gloria Amoi, tunaweza kutuma mchango wako kupitia namba ya M-Pesa 0703647633. Jina ni Judith Amuduk Okuna. Polina Simiu, Darubini Weekendie.